huwezi fikiria kuwa na tabia mbaya. Kumbe ni tapeli akiko palipi. Hey. Ana tabia mbaya mpaka kwa mkwe. Hata nyumbani aemeu bwana. Wameshamchoka na kijiji. Anatafutwa na serikali. Hey. Tarela anenywe ya pombe. Haja emea nyumbani anataka tonge. Vijana wamepanga Bandu. Uko nyangusha. Uko nyangusha tu unaona tunafika. Uli mkwisha ini mbaka wamole tuwa ula ube. Ola nyawa ba mlome ano nangale uli buchewe. Ale wae. Wobe mlome anjangila mboka. Mumona, nilikuwa niko na bibi yangu kunyumu. Nilikuwa niko na bibi yangu. Bwana yake akakuya. Akanyambia aseme, "Eh bwana, mimi niko na parcele yangu ya kuuzisha." Parcele? Eh. Nine waza iko cha. Na mimi niliona hivi, mimi mwingine yote siwezi uzisha mtu mwingine hata kwa nikuulize wewe. Unaona? Nikamwambia aseme sawa, ni kama Mungu wako na Mungu wangu walitembelea pamoja. Na nongeni natenda ni kwenda ni kwa mprogramu ya kuuza uwanja juu mtoto wangu yuko kwa masomo akikuya wewe. Na natenda ni vile, yani si olondere palanga, akaenda nionyesha kiwanja. Akanionyesha kiwanja, akanionyesha ni ile nyumba yako. Unaona? Kumbe wanza yale mungocha, taele ya wake na yu sangonu mwamba kuyo lemu. Okay. Yeah? Ah, lunu suku vini nisimu wani yolo la ne nyumba. Yu sangonu ngale muhula na emu nivu ni mwakwe, ni mwake. Yeah? Ula nyo vini lume anu ambechane falanga di. Parcele yetu iye nubi nye tole mmele, nubi nye tole parcele yanja alwa kilo wamba aki ya kondela ine hana. Na wake mwazena elie pala yose anu yetu wana. Echu enge parcele ya shio kote ya tuwa ole tata. Tacho ba ta de village ta le de classe wala tana baki bana atimake maisha nyumani leo. Ala jabu kabisa Bope. Sasa nasema hivi. Kama mmeo amezoea kutapeli watu kwangu amegonga mwamba. Nasema hivi leo stoki hapa bila kumuona. Ingia ndani ukamlete. Najua yupo ndani amejificha. Nasema ingia ndani ukamlete. Sasa hivi. Hapa sitoki bila kumuona. Sitoki bila kumuona leo. Nasema ingia ndani ukamlete. Nikwambie. Hiyo nilikuwa kwa mtoto wangu. Ana umeme. Kwa nini ulimuuzia kitu ambacho sio cha kwako? Wewe. Wewe na huyu. Nani mwenye ile parcel? Mimi niko nauliza kati ya wewe na huyu, nani ndio mwenye parcel kule? Hata kuniletea ile kipara yenyewe na yala mubunga. Dola ukiwe mbalo kile mtu. Sasa mimi niko nauliza mwenye parcel ni nani? Nani ndio mwenye parcel? Sasa mimi niko kuuliza, wewe si njoo niuzishe leo? Laja. Acha mke wangu vitaisha, ni vitu vya mzungumzo. Naona sisi ni wanaume, tunafanya mazungumzo. Sasa niko aseme tuonane kwa tuzungumze kidogo. Hivi nikuulize mzee. Ile parcel ni ya kwako? Nani parcel ya nani? Ile parcel yangu ile muuzia huyo hapa ni ya kwako? Anasema parcel yangu. Parcel. Parcel eh. Nani? Ya parcel ya huyo. Ah, hiyo parcel unishi niko sababu yako. Sasa kaka kusa sababu yako. Wewe mzee nilikuwa nakuheshimu kabisa, nilikuwa nakuheshimu sana lakini kumbe ni mzee wa ovyo kabisa. Ndio. Lakini kwa kitu ulichonifanyia hichi cha kwenda kuuza hadi uwanja wangu.
kweli umejishusha heshima. Sasa na tuongele basi. Sio kweli mzee wangu. Baba. Hakuna mtu mweko na mpesa hapa nifanye basi nani muamala. Yaani umejishusha azi kabisa kwanza hivi. Lakini sasa mimi tukumkue kwa. Sio kweli. Tuombe mbretani faranga bwana. Nipo kuuliza kitu moja kati ya faranga yangu. Hakuna mtu mweko na mpesa. Mume wa mtu ana babino mzee we pala msengi ubenosi ubenosi. Hajaemea nyumbani anataka tonge. Vijana wamepanga wamponde. Ila sababu ya mwanae kukosa ndoa. Oh, oh. Hivyo unajua kwamba mimi sijakuelewa kutokana na mipango yako ambayo uko unapanga kuhusiana hizi hela ambazo tumezipata. Maana toka hizi hela zije mimi nimekuonesha na nimekuambia kwamba hapa kuna hela ambayo imeingia. Na hii hela inahitajika tukae chini tujue tunafanyaje kwa matumizi ya ndani na yakadhalika kuhusiana na hii hela ili uweze kuzaa na tuweze kutumia vingine vitu vya ndani. Sasa naona upo kimya toka jana tu. Nikija kupiga hapa eti wanaume wabaya Eh bana, bado mapema niko nakwambia. Tujue tunafanyaje kuhusiana na hii hela. Sasa kwani kilichoharibika ni nini? Wewe mwenyewe huko ndani unajua mkao umeisha. Unga hamna. Unaelewa hivi? Sasa mimi kuna jambo gani la mimi tuseme mimi na wewe tukae tuanze kudiscuss saa hizi hapa na wakati wewe mwenyewe unajua huko ndani hakuna mkaa. Hodi hodi mama. Karibu. Habari gani? Nzuri, karibu. Nishatikia makala makala inalungula. Mnaacha makala kwa moto? Hapana. Hamna. Hakuna makala inalungula. Hapana. Wewe kufika kunyumba huko nafika mama yako yuko nakuulizia ukui kunyumba. Ama bwana yako ndio anakukataza usifike kunyumba. Hapana. Hapana. Kesi wote ilikuwa na umauma. Unaumwa? Mm. Mama yako aniambi. Hivi unaweza gonjosha mtoto kweli mama yako anakosa kunipa taarifa? Mm. Sasa hata mama mwenyewe atajua aje na mimi sijamwambia. Sasa hivi unaona ndio sawa? Eh? Si umui sana. Tokea ukuye huku kwako naona kabisa kule si autojali kama tini mazazi yako. Na weje, na bwana yako, kwanza bwana yako njua siseme. Baba, ulinisikilia yako nini? Baba, mie kazi zinanibana nibana sana baba. Kule kwenu kwenye mnaendaka endaka? Yani hapa ni hivi tu kwa sababu na mimi nimesikia mchoko ndo kwa maana niko hapa leo. Ndio mama yako anakana niambia sasa mbona watoto hawafiki huku? Eh? Nikasema na ushaanza kumbuka fie wako. Nilikuwa nakia kukuona wewe. Mie baba. Mm. Juu mtu hawezi kuwa na shida. Mm. Tukuya tuongelewa. Hapana mnyumba. Haa, kuya tuongele tu. Mnyumba muko ni mnyumba patoto. Baba besi. Sasa, mimi nilikuita. Sikupenda binti yangu ama mke wako. Asikie. Ndiyo baba. Bo. Kwanza uo unalumia hapa. Ni muligombana na mke wako. Mbona, naona jicho inalumia kabisa. Baba yangu, mke wangu ni hatari. Ni mkali huyu mke wangu. Yani siji kama alisomea usoda wa wapi. Hapana, njoo mama yake yule anafuata tabia ya mama yake. Kwa sababu mimi nilikuwa naongea kwa simu na bosi. Yeye akaniomba hela ya rasmi. Hapana, alihisi ni banamuke. Njoo kisi wanakuaka banamuke hizi siku wanakuwa bako na ile wivu. Sasa kule kwa kuongea nikaa nimechelewa kutoa hela kwa sababu hela nawekaga sehemu moja ili nichomoe hela moja nimpatie. Nikaona tu moja kwa moja ni meno tu pa. Hali mlikuwa mnaongelea maswala ya hela. Bo, ila haina shida, nitajaribu kumkanya na huku unanipatia ripoti baba.
Lakini mimi nilikuwa nadhani labda tungekalia chini kwa sababu tutengenezee kwanza chakula. Chakula ni bunde bugali na nini? Na kambale. Bugali na kambale. Iko na ile mandevu. Hapana, sisi tunatoaga bichwa. Tunatoaga ile, yani sisi tunanuaga ile. Hata siku nyingine acha, hata siku nyingine nikikula hapa ndio shindwa kuonane kufanya wenyewe nani sasa? Ndio baba. Mimi niliuza kashamba mtoto yangu. Juu maisha ya huku mnayua. Ni lazima mtu uwe na kafasi ka kulimalima. Ndio. Sasa kuna shamba moja nilipata kule mbele kule kwa ile migomba kule kumai. Si unayua kama unavuka hii barabara ya kwenda nani? Nani Nyarugusu? Ah, kule pembeni ya ile bimai vile. Sawa sawa. Nilipata shamba pale ya mzuri sana. Ni shamba kubwa, ni hektare kabisa, hektare. Iko rectangle tu ya mrefu. Nikasema hapana. Nitafute mwenye shamba nikaonana naye. Mekulikosekana bwela budogo sana. Yaani kama bulaki mbili tu. Ni budogo, nikasema hapana, acha nimwambie mkwe yangu. Jua hata kushamba ukileta mazao na wewe utapata. Kwanza ndeza rudicho na faida. Na itachukua siku mingi ni kama mwezi. Mwezi kama na mwezi mbili kama na semene tu. Kama ni mwaka hapo mwaka pale. Mwezi tu unaona hela zinarudia. Una vitu ya kilimo? Tunavisomea sana vitu ya kilimo. Na ndio asipendaki kufanya kilimo na ufugaji. Sasa baba. Unachokisema ni kweli. Shusha sauti mtoto. Ndio, lakini unasema ukweli kabisa, hiyo shamba ukiitumia. Sasa mimi naweza kudanganya. Ama ndio mwanzo kunikosea adabu. Hapana baba. Mimi kwa haja yangu naweza nikakudanganya. Hapana, nilikuwa nauliza. Ulikuwa nauliza tu. Ile mwezi mmoja italeta mavuno. Niombe basi niongee na mke wangu kidogo. Ile ni halali. Ni halali. Ni halali. Sasa papa anakuja, anasema kwamba kuna shamba ambayo alinunua huko. Sasa mbona wewe unakuaga hivyo nikijaliki nakwambia tu? Mimi si niko nasikia, kwa nini nimesema nini? Sasa hiyo shamba alinunua 700,000. Lakini kuna hela ambayo imekosa kama 200,000. Anaweza akatumia hiyo 200,000 hata kwenye mwezi, miezi miwili au miezi mitatu, akarudisha hata na faida. Umeona? Sasa alikuwa anakuja ili tuweze kumsaidia hiyo hela na aende kuitumia huko shambani. Sijui unasemaje. Hivi babangu unamjua vizuri? Mbona mimi namjua tu. Sasa kama unamjua vizuri yule lausini. Sasa itakuwa ni vibaya. Umeona kama mzee ametoka nyumbani huko anakuja kutufuata hapa. Alafu anakuja kutupigia shida. Sasa weka juweje kama tuna hela, sio umwambia hakuna. Lakini unajua ni vigumu sana. Babako unaona gisi nyinyi wanawake mnavyokuaga. Mimi nataka tufanye kitu cha kumsaidia babako, wewe unaona ni kibaya. Angekuwa baba yangu mimi. Subiri kwanza, sasa wewe utamjua zaidi baba yangu kuliko ninavyomjua mimi. Sasa inabidi tumsaidie, maana Aisha kuja nyumbani. Sasa ngoja nikwambie. Chukua mpe. Lakini muda mtakaoanza kubebana kuhusu hizo hela, usinihusishe. Kwa sababu mimi nimekataa, umenyang'ania. Sasa sikiliza kwa nini? Mko mna mbona? Mko mna mbona? Hebu najibiana sana. Ndo tulikuwa tunamalizia. Niko na wai. Jule wa shamba naye nimemwacha kule. Baba ungesubiri ugali, nataka kusonga. Kukula ugali nilikuwa nichoongea na bwana wako, nilimwambia hapana. Kaa kwanza. Kwanza. Ndio. Lakini unaingia mnyumba. Bwana wako anaonekana kana kuwaka na roho ya bien. Bwana wangu anafaa sawa. Sasa mwenyewe unakataa kula ugali. Hapana, leo sikukuja kula juu kwa mama yako. Kwanza nilimwambia nitunge nitoke huko kwanza, kwa sababu nilimwambia nienda kwenye mizunguko. Kwa sababu habari ya shamba yote anajua mama yako. Baba. Chunga. Ni mama yako anajua habari ya shamba. Sawa. Niko naongea naye. Haya. Hata kawia basi anaenda mbali. Mimi mkono nifanye nini? Uliambia bibi yako? Hapana. Au yamwambia kama niko na kiakopa? Baba yangu. Si ningejua ningeongeza hata 400,000. Ningejua ningeongeza hata 400,000 baba. Kubarikiwe baba. Hiyo ndio ilikuwa imebaki. Kwenye kunatoka hizi kuongezeke zingine baba. Asante. Yaani hivi nitakurudishia kama ni mwezi moja. Asante baba, hakuna shida. Jisikie huru tu, hakuna shida. Yo baba.
Ulijua unioe mtoto baba, roho yako tu. Nafanya nikikuona nasema kwenye mtoto alienda, alienda salama. Asante sana baba. Mungu atuzidishie tu tuzidi kuishi sana. Yo baba. Uliambia mtoto wangu? Hapana baba. Ufanye kama siri. Hakuna shida. Tunajua sisi ni wazee. Usijali hakuna shida. Yo baba. Hakuna shida. Alikuru sana. Ndiyo msalimie mama. Hamna shida. Uisha mwambia. Uisha mwambia bibi yako. Hapana. Usimwambia. Hapana. Ndiyo baba. Baba. Ana tabia mbaya mpaka kwa mkwe. Hata nyumbani aemei ubwana. Wanesha mchoka wana kijiji. Anatafutwa na serikali. Hivi shule iko wapi zaidi? Zilizobaki nini ni angalie vitu vya ndani nitakavyonunua ubaki mikono mitupu. Kwani wewe umeona mimi nimefanya vibaya kumsaidia baba yako? Sasa mimi ninakuuliza tena, wewe utamjua zaidi baba yangu kuliko ninavyomjua mimi mwanaye alonizaka nilea. Lakini kumbuka kwamba wewe ni baba yangu mkwe mimi. Haya wewe mwenye mapenzi na baba yako mkwe, mimi sio baba yangu. Zilizobaki utanipa, niangalie humu ndani kimekosa nini, na kuna vitu vyangu vingi ninavyotaka kununua, wewe ubaki mikono mitupu. Mama, mimi nimeenda. Nimeshawaona. Ndio anataka kuondoka. Afu mama kwanza kuna kitu nimekumbuka kwa za chini kuuliza. Hivi mama, hivi ni kweli baba amenunua shamba? Shamba. Baba alikuja hapa juzi. Kanikuta na mnyongo. Maana kurotuela tuwake huko amebahatika kupata. Sasa naona mradi mambo yamekuwa ni mengi, kuna vitu vingi ambavyo sijanunua. Sasa tuko kwenye kujadiliana tu baba kafika. Kaja kumuomba mwazima 200,000. Baada ya mwezi mmoja atamrudishia. Eti sijui anaenda amelimisha shamba huko akamalizie. Sasa nataka nijue hivi ni kweli baba amenunua shamba? Hapana. Mambo ya shamba mama usijui, wala hata baba yako hajaniambia chochote kuhusu hizo pesa. Hizo pesa hizo kama babako kapeleka mimi sijui. Yaani sijui kabisa mwanangu na sijui naweza kumwambia nini. Sasa mama, mimi kwa sababu niongee nini kwa kweli. Mimi baba namfahamu lakini mume wangu nilijaribu kumsi. Usimpe hizo hela. Baba mimi namjua. Yaani ndezificha mwanangu lakini alikuwa hajanipa. Ndio tuko tunapanga sasa kwa sababu ameshazipata, ndio tuangalie tunafanya nini. Tupo kwenye masuala ya kujadiliana, hela zenyewe sijaziona, baba kafika. Mama ni mzee wa busara hekima na ukimwona uwezi fikiria kuwa na tabia mbaya. Mie jana nifika kwa mtoto. Ulifika kule? Eh. Ulienda fata nini? Nilikuwa toka kusoko. Nikona nishapita salon ya njia chini. Nikona, cha nipitie kwa pale ni wangali. Aba kusema kama bana tukumbuka. Bae, sema, salisema kama ulifika kule. Bari kuambia? Baba, nilifika kule, nikuwa jana nilifika kule, vrema nikuwa enda basalimia tu. Ndo hivyo tena, lakini mwake sija mkuta. Hawezi mkuta na tembea hata mimi jana iko sasa bila sikumkuta. Yaani ule mume wa mtoto wetu ule anaacha kwa mwingine. Mimi mwingine kazi. Sawa basi mimi naenda kwanza. Sikiliza kwanza. Nikale kwa chizo. Niuliza hivi. Je, papa nifikishaje? Au usemi na sauti sisikii. Huko nasema namna gani? Bale majirani sio najua ile baba pale naongana sikiliza da huku. Niambie walisema. Anasema si papa alifikaga hapa. Akatukuta kuna mume wangu tunajadili kuhusu sijui kama nini. Yeye acha kwanza mimi. Sasa basi vile vya mimba wezi nilibauliza. Ndio hapo sasa se ufranga wao walikuwa navo wafanye ile matairisha ile mimba. Ulipotea? Ulibebaka wewe kama shamba ulinunua kama shamba. Vile vya mashamba ni vya nani? Sasa nilitoka na ile franga pale, si unajua vyangu wangu mimi sisemaki sana. Ndio nikutana bagaso huko bali nikamata. Ndio bali nipiga bakanichukua zile franga. Zote. Basi unaona pua yangu hivi, unaona pua yangu inakuwa hivi. Unaona kama inanenepa sana. Ndiyo. Mimi na papa wemba si unakaa tuko sawa. Ni bale bagasio ndio bale nipiga. Na wewe ukijasema. Niliona ni vitu vya aibu kuona nimepigwa na mwanaume mwenzangu, nikwambie wewe. Mimi zile franga zote bali bebe. Hivi yani mie naona kama inakuwa na mkoshi tu maisha. Sasa hizo franga zote zinaenda hivyo tutafanya.
Ule ni mkwe pana. Kwanza hali toshaka mfranga ya mbali yenye alipatiaka akukubaki hata kidogo yetu yenye ilikuwa ya yule. Basi mwe hapa na mimi sio mniongeaka vile mimi watu niko kumaliza. Kwenye koti kwanza kwa vest yenye alitaka koti yake kulikuwa kunakosekana buto moja. Nikisema nilipisha vile vyote. Haizi ingia mara 2.5. Lakini ile ni makosa, wewe fanye nguvu kwanza ile makuta tuitafute. So unaona kule kama ni kwa mtoto. Tatikana, me ile sasa kama mimi sasa nikisema nidai sasa droa yangu ya vest kwa buto. Mbaya atanilipa ngapi? Unaweza letea babako vest yenye haina buto. Kumbe naomba nifanye makosa. Yaani ile buto ulitiaka sasa wewe. Yaani hiyo 200 si ndio nilikuwa naona sasa ikale tu ile buto. Nikumuongelesha sasa umueleweshe. Hawezi nidai, si unaona ni mkwe yangu. Hawezi fanya kitu, ni mtu mwenye tunazoea. Kumbe ni tapeli akikopa lipi? Eh. Ana tabia mbaya mpaka kwa mkwe. Hata nyumbani aemei bwana eh. Wameshamchoka na kijiji. Anatafutwa na serikali. Ndio hivyo mzee, kama gisi nilivyokuambia. Umeona? Ule mzee ameshanisumbua sana. Yaani sielewi kabisa. Ameshanisumbua sana kuhusu deni langu. Umeona? Takriban hivi na kwa miezi 4 anilipi deni langu mimi. Yaani nimeshasumbuka sana. Tokea alikuja kuchukua vitenge viwili mpaka hivi hajanilipa hela zangu. Ulisema unaitwa nani? Naitwa Kichochi mzee. Sawa. Sawa. Tatizo lako utaifuatilia. Tutazidi kufuatilia kesi yako. Oje hapa. Ewa. Hapa. Eh? Ni biro yako hii. Eh? Ni biro yako nini? Acha nisumbua sana. Acha nisumbua sana. Nuso usichotenda. Pole pole. Tulia kwanza. Eh, hata na biro tulia, tulia kwanza. Tulia kwanza nimalize kesi ya huyu. Sawa? Wewe nenda kwanza. Sawa. Nimsikize wao mzee. Utaifuatilia mambo yako. Haina shida. Papa pinipi nileta hapa. Mimi nilileta hapa kuko mtu moya, kuko baba moya wa kipara juu ya kichwa. Alinikuta kwangu. Akakia niambia sema niko nahusisha parasele. Na mimi mwingine yote nisema hapana, siwezi husisha watu wengine, acha nikufuate kwanza wewe nikuulize. Na mimi nikasema kwanza mimi hii program ya kuuza parasele juu niko nauzia mtoto wangu. Nikasema ah, ni kama Mungu ndio alikuleta. Yasi etirai. Akumbe parasela yenyewe alienda nionyesha ni ya watu wengine. Akanionyesha uwanja kwenye naanza na kwenye niishia. Nikasema mbo napata parcel. Mtoto anapata kwenye atakayafiki, kwenye atafikia juu kwa penda ao. Lakini sasa sasa majaribu tu wa. Niko atembea pale kukia tembea mwile quartier kukia kutana ile parcel yangu kuja kwa watu wengine. Aseme ile parcel siwe yake. Ni pale pa mwenye benye nikuta pale. Sawa sawa. Kipindi mlishiana. Mliita viongozi? Ah, hatukuita viongozi. Kwanza tutaita viongozi yeye na wakati yeye peke alisema sasa yeye ni kiongozi. Mwenye kunauzisha ni kiongozi. Hakuna mudi ya kutafuta wengine wa viongozi. Sasa wewe utaku. Si naona kama hii dosie yenu iko atakuwa mbitu vya giza giza. Ama wizi wizi. Twende unaishi kwa mzee ili nimuone kwanza ndio tukiandika sasa. Sawa, merci. Twende. Kamanda. Kio baki hapa. Hey. Tu yini holo cha wewe niche wine ni kuna piwa hapo. Odi. Odi. Karibu. Karibu baba. Karibu. Salama jambo. Karibu ndani. Asante mama. Mimi sitakaa sana. Nilikuwa nauliza kama papa yuko. Baba yako alikuwepo hapo. Subiri kwanza niangalie. Ana tabia mbaya mpaka kwa mkwe. Alikuwa babazu. Hivi na yeye ameshatoka hivi. Tunamjua mzee Mseli. Kulikuwa nini? Nilikuwa nakuja kumtafuta yeye mzee kwa sababu tuongee naye. Maana kuna shida fulani ambapo. Atakuja saa ngapi mama?
Baba yenu mwenyewe si mnamjua? Sijui. Kumbe ni tapeli akiko palipi. Mama. Baba akija umwambie kwamba nilikuwa nakuja kumuona. Baba wewe acha kuniambia hata kadogo na mimi nisikie. Hapana mama. Shida ni kuja kumuona baba. Umwambie nisaidie sana. Tuonane mimi naye. Vijana wamepanga wamponde na sababu ya mwanae kukosa ndoa. Yani nilikwambia, yani mimi nilikwambia zile hela wewe ndio unahitajika uzibidi. Lakini mpaka leo baba yako ananiona na shida kuniambia chochote kuhusiana hela yangu. Masa wewe unachotafuta wewe ndio unajua chochote. Sio kwamba natafuta kitu gani. Alikuja hapa kwa utulivu anakuja kuniomba hela mimi. Anakuja kuniomba hela nikachukua hela nikampa kwa utulivu tu kwa heshima. Alafu leo imekuwa mambo ya kusumbuana kwenye hela. Subiri nikwambie sasa ndio umeelewa maana ya mwanamke kwa ubavu wa kushoto ndani ya nyumba. Unanipigia mimi kelele za nini? Sikukwambia pale hizo hela usimpe baba. Ukajifanya unamjua sana. Sasa kwa taarifa yako, naomba usinihusishe kwenye masuala hizo. Wewe unajua maneno ambayo baba yako alinipiga hapa mpaka nimetoa hela. Kwa nini unisikiliza mimi? Sikiliza nikwambie. Naomba unisikilize sawa. Yaani hizo hela zisipopatikana, ujue ndio itakuwa talaka yako ya mimi na wewe kuishi hapa. Kwa sababu hizo hela nimezipata yani kwa jasho, wewe mwenyewe unajua. Umesikia? Alafu baba yako amekuja hapa 200,000 nimempa. Leo tunakutana naye anashindwa kuniambia kitu chochote. Masa umenichoka, si ndio? Sio kwamba nimekuchoka na kuambia hivi. Nasema tena watu wasikie. Nimesema usipoenda nyumbani kwenu na kuniletea hiyo hela yangu mimi na wewe. Oh baba, subiri. Mama, hivi unajua kama yale maswala nilikwambia ya baba yanataka kuniletea matatizo mimi nyumbani kwangu? Pame wako. Hivi hapa tumeshabebana sasa hivi ndo amekumbuka kile nilichokuwa ninamwambia. Mimi nilimsika kabisa nikamwambia mume wangu usimpe baba hizo hela. Yule ni babangu, mimi ndo namjua jinsi alivyo babangu, namuelewa vizuri. Lakini yeye hakunisikia, yeye ni babangu mkwe. Sasa hivi hela kumpa imekuwa shida, vurugu inakuwa kwangu. Na ameshaniambia hapa hizo hela kama hazikuonekana mimi na yeye tunaachana. Sasa mimi siko tayari kuachana na mume wangu kwa sababu ya baba na madeni yake. Siko tayari kabisa. Mambo ya kuachana tena. Ameniambia tena ameongea kwa msitizo, mume wangu toka tumeoana mimi na yeye sijawahi kumuona katika hali kama nilomuona nayo leo. Sasa mimi nasema hivi mama, mimi sitaki lawama. Sitaki tulaumiane wala sitaki tukataane. Kaa chini na baba, muongee akwambie zile hela alizipeleka wapi. Zitafutwe, zirudi kule. Na sitaki tena heka heka kule nyumbani kwangu. Hiyo nayo neno. Nikikukumbuka nitakuwa nakuja kukuona. Ukinikumbuka kanione rudi. Lakini sitaki masuala sijui ya oh mnipe hivi, mnipe hivi. Ah. Sasa mwanangu, ndio maana kila siku niko nakwambia. Huwa namweka chini mume wako. Sio baba yako akifika na pombe zake zile, anamsikiliza. Sasa leo sisi tunafanyaje? Hizo pesa tunazitoa wapi? Ili upate amani kwako. Hata mimi sitakubaliana na nyie mpaka ujumba wenu uishe. Sikubali kabisa na siwezi. Mama, mimi sitaki kuelewa hizo hela mtaenda kuzichukua wapi kama sitaenda kuibiwa wapi mimi sitaki. Kikubwa tu ni ukae chini na baba. Natumaini kesho ama kesho kutwa nitakuwa nimepata majibu ambayo yananyooka kuhusiana na masuala hilo ya hizo hela. Nataka iwe imeshapatikana majibu. Ongea na baba, akwambie hela alizipeleka wapi? Mumpelekee mume wangu hela zake, mimi sitaki karaha. Nataka nikae na amani, nataka nitulie. Na imani nimemaliza. Sawa mwanangu, mimi nimekusikia. Hivyo sasa ndo umeenda. Mama, mimi naondoka. Kitu wangu kimeleta mimi ni hicho. Chakula hata uli. Mimi sina hata maji. Mama, mimi hata maji sina. Basi nenda salama, umsalimie mmeo huko. Madeni kila siku mwanaume. Madeni, madeni. Nimeolewa mimi, nimekuja kuzunguka. Hapana, usi mwanaume. Ni kidudu.
Ni mzee wa busara hekima ndani, ukimwona uwezi fikiria kuwa na tabia mbaya. Kumbe ni tapeli, akikopa lipi hey. Ana tabia mbaya mpaka kwa mkwe, hata nyumbani aemeu bwana hey. Wanashamchoka wana kijiji, anatafutwa na serikali hey. Oh, oh, oh. Akipata hela anenywe ya pombe, hajaemea nyumbani anataka tonge. Vijana wamepanga wamponde, sababu ya mwanae kukosa ndoa.